Hii ni IAA TV, jina langu ni Ombeni Kifum na nazungumza nikiwa hapa katika maonyesho ya wanafunzi wa jasiriamali wanaosoma kozi ya utalii katika chuo cha uhasibu Arusha IAA. Lengo kubwa la kufika hapa ni kuweza kuzungumza nao na kuangalia zile biashara ambazo wanazifanya. Lakini tuenda kulitazama soko la ajira pamoja na biashara zao zile wanazozifanya. Tuende tukawapige nao story. Mambo vipi? Safi kabisa. Kwema? Kwema kabisa bro. Mtazamaji ningependa kukufahamu jina lako lakini pia kundi lenu mnaitwa kina nani na mnafanya nini? Jina langu naitwa Mr. Jacob Godfrey Mabena. Mimi ni managing director wa kampuni ya Farm Oasis. Kampuni yetu sisi inajihusisha na supplier wa fresh veggies and fruits. Lakini sasa tumekuja kwa namna ya tofauti kidogo ukilinganisha na supplier wengine ambao wako mtaani. Sisi tumekuja kwa kutumia njia ambao inaitwa chakokula. Chakokula, this is reliable storage facilities ambao haitumii umeme lakini natumia tu mkaa. Na huo mkaa ni mkaa gani? Mkaa huko leo unaitwa mkaa poli, lakini sasa tunakuja na namna nyingine ya kutumia mkaa ambao unaweza kutokana kutengenezwa kwa takataka mbalimbali kama vifuu vya nazi, lakini kwa njia ya kitaalamu ya kikemia ambao inaitwa destructive distillation itatengeneza mkaa. Huu mkaa ukitengenezwa kwa hiyo njia utakuwa una asili ya kuwa na poles. Hizo poles tunapokuwa tunamwagia maji, like I can do this one, like watering, when I'm watering huu mkaa unakuwa unapokea maji maji, ukipokea maji maji unatunza. Sasa ile joto la nje au joto la ndani la vyakula ambavyo nimeweka hasa matunda na mboga mboga linakuwa lina evaporate, inafanya ule mvuke una yale maji maji yanabadilika kuwa mvuke na evaporate. Sasa ikiwa na evaporate simisi na hali ya ubaridi humo ndani, kifizikia tunasema transfer of heat concept inakuwa imetumika. Hapa tunaweza tukatunza tu mboga mboga na matunda, lakini inapunguza joto hadi kwenye nyuzi 15 kama unaweza kaona. Hapa unaweza katengeneza kikubwa zaidi, lakini tumekalia kidogo kwenye maonyesho yetu ya kibiashara. Tumeonyesha tu hapo unaweza kaona tukatunza matunda matunda lakini inapunguza. Kwa kuna baridi. Yeah, kuna baridi. Kwa hiyo yani tuseme nyinyi mmekuja na friji ambayo inatumia mkaa kuhakikisha kwamba inaleta ubaridi kwenye hizi vegetables. Yeah, kwa hiyo ndio maana tunasema tumekuja na reliable storage facilities. Facility ambayo haina changamoto ya shortage of electricity. Yeah, na tumekuja nayo. Lakini tunatunza hadi kwenye joto la nyuzi 15. Aime, mnatengeneza kwa kutumia nini? Yaani ni hizi mbao pamoja na mkaa au kuna kitu kingine ambacho kinatumika kuhakikisha kwamba ile baridi inapatikana? Tumetengeneza leo kwa maonyesho yetu, tumetengeneza simple. Kama unavyoona tumetumia ya unit ceiling board, tumetumia mbao, tukatumia wire mesh kama inavyoonekana wire mesh ngumu. Tukapeka mkaa tukajaza katikati. Tumetumia wire mesh kwa sababu nyingine na mashimo kwa ina low circulation ya hewa. Alafu vile vile ile ukitengeneza kubwa unaweza kutengeneza kama kijumba kama hivyo unaweza kuona kwenye bango pale la biashara. Unaweza kubwa ukitengeneza nyumba unaweza kalifix sehemu moja kama kinyumba. Alafu juu kaliwezeka hata na bati haina shida. Lakini inakuwa kinyumba. Mradi tu ina mkaa pembeni. Hongereni sana. Ah, asante. Napenda kujua pia mtazamaji angependa kufahamu, si ndio? Vipi soko la watu wanaonunua hizi? Mmeshaanza kuziuza au ndo mmeanza kutengeneza? Wa hii sasa hatujaanza kuiuza direct. Lakini inauzwa kama concept kwenye maonyesho ya kibiashara. Timisi tunaandaa seminar mbalimbali za kuwasaidia wale ambao kidogo huko mtaani, wakulima wa kawaida, wauzaji wa vibanda mboga mboga. Tunawasaidia sasa waje na njia ya kutunza vitu vyao. Maana tumeona wanapata changamoto. Kwa sasa tunauza kama tu idea kwa kuendesha seminars. Maana contribution ya mtu kuja kwenye seminar ndio kama faida yetu. Lakini kikubwa tunachokiuza are these fruits and vegetables. Mtazamaji, huu ni ujasiriamali. Unaonyesha ni jinsi gani ambavyo vijana wamejipanga kwa ajili kuisaidia jamii yetu ya Tanzania. Unaweza ukatumia hii kama friji. Ni kama friji sasa lakini natumia mkaa. Kwa hiyo inaonyesha pia hata yule ambaye hana uwezo mkubwa wa kuweza kuinunua ile friji inayotumia umeme anaweza kutumia hii inayoitwa kama ni chako kola. Ndio? Chako kola kwa ajili ya kuweza kutengeneza ubaridi kwa zile vegetables na vitu vingine kama hivyo. Bado tuko kwenye maonyesho ya wanafunzi wa jasiriamali wanaosoma kozi ya utalii katika chuo cha uhasibu Arusha IAA. Sisi tunaandaa delicious local pizza kwa sababu maana ukisema international waga ina mazala na mazala yake yanatoka katika cheese. Cheese ambayo inatoka kiwandani waga na component inatoka sulfur.
ambazo hapo zinatumika katika kupreserve cheese isiweze kuharibika. Cheese ndani ya kiwandani inaweza kukaa almost miaka miwili hata mwaka mmoja, sawa? Na vitu vinavyosababisha hiyo cheese isiweze kuharibika ni hizo kemikali. Kwa hiyo sisi tumeamua kuja na technique ambayo inaweza kupunguza madhara kwa mtumiaji wa pizza. Tukaandaa delicious local pizza. It means cheese tunatengeneza sisi wenyewe. Na mtu kama anataka kutengeneza cheese, vitu vya kutengeneza cheese ni vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni limao, kitu cha pili ni chumvi, kitu cha tatu ni maziwa. Kwa nini nyinyi mmeamua kuja na njia ya local na sio njia ya international? Ya tumekuja ili mradi kuweza kwa favor wote kama wanahitaji kula pizza, maana pizza ni expensive. Ukija kuangalia gram 200 ya cheese uaga ni shilingi 15,000. Gram 200 tu ni shilingi 15,000, jifikirie. Je, ukitaka kutengeneza cheese ile mosi na gram laba 500 inakuwa ni shilingi ngapi? Inakuwa ni expensive. Kwa hiyo tukaja na local, cheese uitengeneze mwenyewe, sawa? It means itakuwa si gharama sana. Lita moja la maziwa sasa hivi ni 1400. Kwa hiyo it means ukiwa na lita laba 3 kidogo inakuwa ni nzuri, utakatengeneza cheese ya size unayotaka wewe na kutengeneza nini? Kutengeneza pizza. Na local hiyo hapo mtu atakiwa nyumbani. Haya, mimi natoka laba nyumbani. Hamna supermarket ya kupata cheese. Nawezaje kutengeneza cheese ili niweze kutengeneza pizza? Kwa kiungo kikubwa cha pizza ni cheese, sawa? Maana mimi naweza nikatengeneza pizza hata kwa kutumia mkate, sawa? Lakini kitu kinachotambulisha kwa hii ni pizza ni cheese. Kwa cheese ndio base. Kwa hiyo cheese sisi tunaweza kuonesha cheese ni kwa namna gani tunaweza kuitengeneza, na ukiwa maeneo yoyote unaweza kutengeneza pizza. Watu wengi wanakuwa wanatumia pizza of course. Sana sana vijana wanapenda sana kula pizza. Lakini wameshazoea kula hizi ambazo zinatengenezwa international. Maana yake wanatengeneza na vitu kama hivi ambavyo mmevitaja. Nyie mmekuja na local. Mnahakikisha vipi mnamconvince mtu aache kula pizza inayotengenezwa internationally kuja kwenye local? Yeah, ni swali zuri. Cha kwanza, naweza nikakupa madhara ya kutumia international pizza. International pizza, cha kwanza nimevyokuambia, inatumia international pizza, international cheese. Hizo international cheese zinakuwa na kemikali ambazo zinaweza kusaidia kupreserve zenyewe zisiweze kuharibika. Sawa? Mfano wa kemikali hizo ni sulfurs component. Hizo sulfur component zinawekwa mule ndani ya cheese mradi cheese isiweze kuharibika. Kwa utavyoendelea kutumia cheese too much, sawa? Zile pale sulfurs zitaingia katika misuli yako inayopitisha damu. Ikiingia katika misuli yako itasababisha misuli yako iweze kujibana. Kwa kama misuli yako itaweza kujibana, moyo utatumia pressure sana kuweza kusukuma damu iweze kutembea katika viungo mbalimbali damu inapohitajika. Kwa hiyo lazima upate pressure. Tunaona kuna vitu vingine tunaviona mezani hapa lakini hujavizungumzia. So no, it's like kama juice na vitu vingine kama hivyo. Labda mtazamaji angependa kufahamu hivi ni vitu gani pia ambavyo viko hapa. Yeah, hizi hapa ni mocktail nani alcoholic. Kwa hiyo anaweza katumia mtu yoyote. Mwaka wote kuanzia mwaka mmoja paka at infinity. Hizi ni mocktail ambazo zina layer tatu, sawa? Layer ya kwanza ni layer ya syrup ya mocktail. Layer inayofuatia ni layer ambayo ina embe juice. Layer ya tatu yao ya mwisho huwa ina layer nini? Ya avocado juice. Kwa mtumiaji anavyochukua mlija wake au anakunywa hii hapa mocktail, kila layer anapata flavor tofauti tofauti. Lakini kuna layer ambayo tunasemaga ni azotropical layer. Azotropical layer ni layer ambayo inakuofa raza ambayo ni ya juu na ya chini. It means kama nimeanza syrup nikafuatia embe, kwa hiyo utakutana na layer inaitwa azotropical layer. Hizo azotropical layer inakuwa na raza ya syrup, inakuwa na raza nini? Ya embe. Kwa hiyo kila unavyoenda unaendelea kupata raza tofauti tofauti. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni amazing na inampa customer aweze kuenjoy ladha tofauti tofauti kuliko kula embe kama embe tu. Sawa? Lakini hapa kama unavyoangalia kuna layer tofauti tofauti. Kuna layer tatu. Tumeweka mint. Mint tumeweka kwa ajili ya kuongeza harufu. Sawa? Huu hapa ni mjani ambao una harufu. Kwa hiyo nitavyochanganya kwenye mocktail zangu kuna harufu ambayo inazalika. Kwa hiyo mtu anavyoitumia anaenjoy. Zaituni, hongera kwa kushiriki maonyesho ya Entrepreneurship Exhibition. Asante. Jisikiaje? Vizuri. Zaituni, nyinyi mnatuletea product gani hapa katika maonyesho haya? Sisi tumeleta product ya snacks. Yaani vitafunwa. Kuna popcorn, kuna peanuts, kuna vikokoto na crisps za banana na potatoes. Mna jina la kampuni labda ni? Yeah. Unaitwa kina nani? G7 Company. Kwa nini G7 Company? G7 Company kwa sababu ni jina ambalo, yani toka tumeingia hapa first year, ni grupu ambalo tumepewa la darasani. Kwa hiyo tukaona kwa nini tubadilishe tuite kitu kingine, na kwa sababu ni watu wale wale ambao ni wa darasani wa group langu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukiita hivyo. Watu wangapi? Watu 10. Okay. Tunaona biashara ya snacks inafanyika sana. Na watu wengi wanatengeneza sana hivi vitafuno na vitu vingine kama hivyo. Lakini nyie mnazingatia nini hasa katika product zenu ili watu waweze kuzikubali na kuzitumia? Kwanza tunazingatia usafi, hygiene.
then tunazingatia quantity ya products zetu. Kwa sababu ukienda sehemu nyingi unakuta wanauza ndio products, lakini tofauti yetu sisi na wao ni the way tumepack bidhaa zetu. Hivyo. Nye mnapack kwa kutumia? Yani ujazo, I mean ujazo. Unaweka za kutosha, yani mfano nikinunua popcorn au nikinunua crisps na kuta za kutosha na ship. Yes. Mnazingatiaje kwa kuhakikisha mnaliteka soko la je? Kama hivyo ubora wa bidhaa zetu, then yani sisi wenyewe tuna brand vipi biashara yetu. Hivyo kwa sababu mtu aweze akaje tu akasema, yani aweze akaota kwamba kuna G7 ambao wanauza snacks. The way sisi tuna promote bidhaa yetu. Hivyo. Tumezungumzia soko la ajira, lakini nataka kufahamu hichi mnachokifanya. Ni biashara ambayo inaweza ikaandaa labda nafasi za ajira kwa vijana wengine baadaye kuja kujiunga na G7 kwa ajili ya kuendelea kuwapush na kuendelea kupata kipato katika maisha. Ndiyo. Vipi? Kwa sababu hivi ni ujasiriamali mdogo mdogo, kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafanya, sio mimi, sio yule, sio nani. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko na utayari wa kufanya anaweza kufanya. Unajua kitu ni wewe, the way unatamani kukifanya, huwezi kulazimishwa kwamba fanye kitu fulani, ni wewe the way unatamani. Mtazamaji wa ITV tuko hapa katika maonyesho ya entrepreneurship exhibition na niko na mrembo hapa. Wana product tofauti, wana bis lakini hivi wana vikokoto, wana crisps. Hapa tunaonja product gani? Wewe tu. Ili tuweze kujua. Basi tupe nini labda? Tupe crisps pale tu. Crisps tu tujaribu kuangalia product ambayo wanaitengeneza. Je, ina quality ile ambayo ukija hapa unaweza ukaipata na kuweza kuenjoy. Tupatieni tujaribu ku Bado tupo kwenye maonesho ya wanafunzi wa jasiriamali wanaosoma kozi ya utalii katika chuo cha uhasibu Arusha IAA, na hapa nipo katika banda lingine ambalo ni wanafunzi wanajihusisha na vitu unavyoviona hapa. Wataenda kuintroduce, wataenda kutuambia wanafanya nini hasa. Mambo vipi? Asante. Safi. Kwema. Kwema. Kwanza ongereni kwa kitu kikubwa sana ambacho nakiona. Asante sana. Mnaitwa kina nani na mnajihusisha na nini? Group letu tunaitwa Wanderlust na tunajihusisha na masuala ya kacha ambayo tumejikategorize kwenye product tatu: masuala ya utensils, clothes and art pictures. Ndio. Okay, biashara ya kacha inafanyika na watu wengi wanaifanya kwa kiasi kikubwa. Nyie mnajitofautisha vipi na watu wengine? Kwanza kabisa ni quality ya bidhaa yetu na service ambayo tunaoitoa hapa. Ukienda kwa sehemu zingine asiliofanya ni vitu vile tofauti. Kwanza ukiangalia quality ya bidhaa zetu hapa, hizi hapa tulivyozipaint na material iliyotumika pale ni material nzuri. Kwa mfano hapa tunavyo necklace zile pale ambazo zimetengenezwa kwa mfupa ukiachana na hizi zingine ambazo zilizokupata zimetengenezwa kwa nanili, kwa chuma au vitu vingine. Na biashara yenu hii ni mebezi kwa Tanzania au pia wale watu ambao wanatoka nje wakija huwa mnawasogezea kuonyesha kile mnachokifanya? Asante kwa swali zuri. Kwanza kabisa sisi wateja wetu ni wateja wa aina mbili. Kwanza kabisa tuna no international na local, lakini tumebezi zaidi na watu international kwa sababu bado sisi hapa Tanzania kwa locally hatujabia aware na nini na swala la utalii, kwa sababu wale wenzetu wamesha be developed, hii biashara kwao inaenda sana na ni wateja ambao ni wateja wetu ambao tunawategemea sana. Ndio. Soko la ajira unalionaje kwa hichi mnachokifanya? Soko la ajira inategemea na wewe mwenyewe. Kwa mfano kama si wenyewe hapa tumeamua kujitengenezea ajira wenyewe kuliko kusubiria kwenda kuajiriwa. Tumeasi wenyewe kama tu hapa kama group tumeanzisha biashara yetu ambayo inapatikana pale Masai Market, tuna duka letu, na pia kama Mungu akipenda tuna mpango kufungua duka lingine kwa ajili ya kuongeza ajira kwa vijana wenzetu katika eneo la Manyara kule Mto wa Mbu. Tunamwona twiga hapa, ni mnyama ambaye of course ndo ni nembo kubwa sana ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa haraka haraka, huyu hapo kitaka ukimchonga mpaka kumpaint na kumkamilisha inaweza kuchukua muda gani? Sana hapo tunaweza kutumia kama siku 4, ukienda kwa speed sana siku 3. Ndio. Shikamo. Habari yako? Hongera kwa maonyesho. Asante, nashukuru sana. Mtazamaji angependa kukufahamu jina lako lakini pia na ule wadhifa wako katika maonyesho. Asante. Mimi naitwa Elia Mbise, ni mhadhiri. Niko hapa chuo cha uhasibu Arusha. Kimsingi ni mhadhiri wa masomo ya ujasiriamali. Ujasiriamali, mambo ya strategic management, lakini kwa sasa hasa ni kwenye mambo ya utalii, mambo ya entrepreneurship. Yes. Hongera kwa maonyesho haya na tunaona vijana wameandaa vitu vya tofauti sana ambavyo tumevifurahia. Asante, nashukuru sana. Unaonaje maonyesho ya Mkaa 2024? Yeah, kimsingi yako vizuri. Nikiangalia na vijana wamejitahidi, wamekuja na idea mpya, bidhaa zimekuja mpya. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda
naona vijana wazidi kuja na bidhaa mpya na ubunifu unazidi kuongezeka kadri muda unavyozidi kuendelea. Tofauti ya maonyesho ya mwaka jana 2023 na 2024 mwaka huu nini? Ni yapi hasa? Ah, yani kimsingi ni kwamba mwaka huu ni kama vile naona kwanza vijana wamekuwa committed zaidi. Mwaka jana ni kwa programu ya utalii ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa mwaka huu ni mara yao ya pili. Sasa nimeona kwamba bidhaa zilizokuwepo mwaka jana na bidhaa zinazotolewa ninazoziona mwaka huu za mwaka huu ziko na ubora zaidi kuliko zile za mwaka jana. Tunaona ni utalii lakini pia tunaona ujasiriamali. Utalii na ujasiriamali hivi vitu vina linki vipi kwa pamoja? Kimsingi ujasiriamali ni swala la ubunifu na ni habari ya kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Sasa haihusiani field. Yaani kama ni mambo ya utalii, kama ni mambo ya uhasibu, kama ni mambo ya manunuzi, yaani tunazungumza habari za kutokufanya mambo kikawaida. Kwa hiyo ujasiriamali pamoja na maneno mengine yote tunaweza kusema, kikubwa ni kwamba lazima tufanye vitu kwa namna tofauti. Kwa hiyo ni dhana nzima ya ubunifu. Kwa hiyo sio haina cha kwamba ni program gani. Yaani program yote inayosoma tunayofundisha hapa chuo cha uhasibu Arusha wanapaswa kusoma mambo ya ujasiriamali. Chuo chetu tunadili na competence based education ambayo inajikita zaidi kwenye kufanya vitu kwa vitendo. Hatuko kwenye tunajikita zaidi kwenye skills. Sio theories. Kwa hiyo sasa vijana wetu hatu kwa mfano somo la ujasiriamali hii ni kama wako kwenye coursework. Hii ni coursework. Yaani baada ya kuwafundisha darasani what is entrepreneurship, forms of business ownership, mambo ya creativity and innovation, namna ya kufanya marketing kwa maana promotion, namna ya kuandaa business plan, product development process. Baada ya hapo tunawataka waandae business plan ambayo tayari washa submit. Lakini mwisho tunataka wa convert ile business plan from the paper. Kwanza kuna kuwa na idea kutoka kukua nayo kichwani. Lakini kuna kuiandalia business plan. Lakini tunakwenda hatua ya zaidi kwamba tunataka wabadilishe kile walichonacho kichwani kuja kwenye real business. Kwa hiyo hatuwapi assignment zile za darasani tu kwamba elezea sijui kitu fulani. No. Fanya kwa vitendo. Tunataka wafanye kwa vitendo. Yaani tunataka waje na kitu halisi. Tumeshawafundisha namna kuanzisha biashara, namna kupata wazo la biashara, namna kuandaa mpango wa biashara. Sasa tunataka tuone kitu kamili. Kwa hiyo tunawaassess kwenye biashara halisi. Yaani sio tu kwamba wanayo kichwani. Tunataka waanzishe biashara. Kwa hiyo tunachojua ni kwamba kumekuwa na ugumu kwenye kuanzisha biashara. Kuanzisha jambo lolote, yaani ni ugumu. Anasemaga mwanzo ni mgumu. Yaani kana anasema mwanzo ni mgumu. Sasa tunataka tuvuke hicho kihunzi. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote anayesoma chuo cha uhasibu Arusha, tunataka aanzishe, yani atoke hapa akiwa na biashara. Yani sio kuwa na wazo la biashara. Tunataka aje na biashara kamili. Na wako wengi tumeanza hapa toka 2019. Ndio ile wazo tulilopata kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo toka 2019 ziko biashara nyingi. Yani kwamba wanafunzi kwa mfano mwaka wa pili wa degree wakishamaliza semester ile ya kwanza. Kwa hiyo kwa mfano kama kwetu wao wiki iliyopita ndio walimaliza semester. Kwa maana ya masomo. Hii ni kama preparation week. Kwa hiyo sasa tushawafundisha semester nzima. Tumeshafundisha maana ya ujasiriamali, namna ya kuanzisha biashara, forms of business ownership, namna ya kuwa ubunifu, namna ya kuuza, namna ya kushawishi wateja. Tunakipima hicho leo. Yaani tunataka tuone kweli kwamba je, wameanzisha biashara ambayo inalipa? Wapo kwenye kipimo leo. Hiki ni kipimo. Tunataka tuone na wako watu wana assess. Wanasema eneo yote kwamba hii biashara inauzika. Je, wanaishi ubunifu? Hivi wamekuja na jambo jipya. Baada hapo sasa tutawa connect na business startup center. Kiangalia hapo kuna business startup center iko. Kiatamizi. Kiatamizi. Tunataka wakaatamie kwa muda fulani hivi. Kwa hiyo kishatoka hapo wanaingia hapo. Alafu sasa wanalelewa sasa. Kwa hiyo tumeshaona mimi toka tulivyoanzisha ile wazo ile 2019. Ziko biashara nyingi. Wako watu wengi sana ambao wameweza kutokea hapa. Yaani biashara zilizoanzishwa kwenye event kama hii. Yaani zimekuwa zikienda vizuri sana kuliko kabla ya hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeshakifanyia assessment na tumeona kwamba ni kitu ambacho kwa sababu watu wameweza kuanzisha the real business kuanzia hapa. Kwa hiyo kuna wanafunzi wakimaliza chuo hapa wakienda mtaani wanaendeleza kile kitu ambacho wamekifanya na kinaweza kuwapatia kipato na kuweza kufanikiwa. Yaani najua kinachokuwepo ni kwamba watu wanakuwa na mawazo. Yaani kila mtu ana mawazo. Lakini sasa wanapokuwepo kama hivi unaona watu kule wananunua. Yeah. Watu wananunua kule, wanakunywa juisi kule, watu wananunua nani karanga kule, pizza wananunua. Yaani watu wanapata hela. Yaani wale wenye biashara wanapata hela. Kitu ambacho pengine hawajawahi kujua kwamba wanaweza wakafanya biashara wakapata hela. Kwa hiyo sasa akishaanza kupata hela leo, hata mimi nimenunua, nimekuja juisi pale, nimenunua vitu. Yaani mimi mwenyewe nimekula pizza pale, lakini nimechukua na vitu vingine kwa wanafunzi, nguo. Na bado vingine naenda navyo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atapata pesa. Kwa mfano kama mwaka jana kuna biashara ile ya mwezi wa
Hii tunasema ni ndogo kidogo sababu ina program ya watu wa tourism peke yao. Lakini ule mwezi wa 6 tunakuwa na grand entrepreneurship exhibition. Grand, grand kwa maana kwamba ni kubwa. Hata ile na wanafunzi zaidi ya 1000. Hata hawa wa tourism wao wanasoma somo hili semester ya kwanza. Ndio maana wanaona kwamba sio wengi sana kama wale wengine. Kwa hiyo wale wa mwaka jana kuna tulikaa kwa siku 4 pale. Lakini baada ya zile siku 4 kuna watu hawakutaka tumalize. Maana ile cash flow. Yaani wakaanza kulalamika basi hii cash flow sio tutaipata wapi tena? Tuongezee usiku. Yaani ilikuwepo na kelele kubwa kwamba jamaa tunaomba tuongezee usiku. Maana sasa watu wanatengeneza ile mtu anatengeneza 200,000, 300,000 kwa siku, 400,000 wengine. Sasa usio rahisi mtu kama huyo atamani siku ziishe. Mistambise, haya maonyesho yanaenda kwa siku ngapi? Kwa kipindi hiki ni siku moja. Siku moja. Ni siku moja tu. Kwa leo ni mpaka jioni. Yeah, leo mpaka saa 10 tunakuwa tumesha mpaka saa 10, lakini wanaweza kaendelea tu mpaka jioni. Sana, lakini kimsingi kwa taratibu kwa ratiba tulionayo tunategemea iende mpaka saa 10 tunakuwa tumemaliza. Lakini tunawakaribisha kwenye ile Grand Entrepreneurship Innovation Exhibition ambayo itafanyika mwezi wa 6 na ile huwa inakuwa almost 1 week. Tunatenga wiki moja nzima. Ambayo sasa hiyo wanakuwa na maonyesho, wanauza. Na watu wanaanzia maisha hapo. Niko na coordinator wa maonyesho haya Entrepreneur Exhibition yanayofanyika hapa katika chuo cha uhasibu Arusha. Mr. Mbise ni mhadhiri lakini pia ndo ambaye anaratibu maonyesho yote haya hapa. Lakini amekwambia kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wao baada ya kumaliza chuo cha uhasibu Arusha wanaweza wakaenda mtaani kwa zile idea zao walizotengeneza hapa na kuweza kufanikiwa na kuanza kutengeneza kipato chao. Kwa hiyo ni rai kwa vijana pia ambao hawako chuo cha uhasibu Arusha waje wasome kozi hii ya utalii na kozi nyingine ili waweze kutengeneza idea zao za biashara na kuweza kufanikiwa katika maisha yao. Mimi naitwa Ombeni Kifumu na hii ni IAA TV.